Na kwa sababu gani mimi nimeamua kumjoin Abdul Samad? Mwanzo kuna watu wawili ambao walifanya bidii kutuunganisha sisi hapa. Moja ni governor wetu Hassan Ali Joho, wa pili ni ndugu yake Abu. Yuko wapi Alpha? Alpha nakushukuru. Lakini mimi nilipokuwa nikizungumza mambo ya change, nataka kitu gani? Nataka kitu gani? Nataka tubadilishe vipi tunaendesha mji wetu. Tizameni results za secondary schools zilizotoka. Sisi results zetu zinazidi kurudi nyuma. Na tukikaa tukilalamika ati haya ni masuala ya central government, ni mtoto wako anafeli. Baada ya miaka mitano ukaenda kutafuta kazi port,